We are taxpayers, like it has been said. And the position of the bus party is very clear. Take doctors to the hospitals. Chukua mandaktari warundi hospitali. Ukitaka kuwatoa ngambo, huku mukiendelea kurumbana, wekeni mandaktari hospitalini, muendelee na marumbano yenu. What we want is doctors in hospitals. Tungetaka diplomasia itumiwe. Mazungumzo. Tungeomba waziri wa afya aite wao mandaktari na viongozi wao, wazungumze wapate suluhu. Na hata wao pia, ili hatutaki ni ile msimamo, radical stand. Waketi pamoja, wazungumze, wajue hii ni nchi ni yetu. Wale wanaumia ni wananchi wa Kenya yetu, ndugu zetu, ndanda zetu, ndio wanaaga dunia kwa sababu hawapati huduma hii na ile. Kwa hivyo sisi tunaona hii ni shinda kidogo, inaweza kusuluhishwa kwa njia ya kidiplomasia. Haitaki mgogoro mingi, watu endelee kuumia. Inaweza kusuluhishwa haraka na tuendelee kupokea huduma nzuri za